Ebane, karibu sana kwenye Mguu kwa Mguu na Mwenge wa Uhuru Tanzania. Ebane, Mwenge wa Tanzania unajulikana kama Mwenge wa Uhuru. Una maana kubwa sana kwa taifa letu ila Tanzania, si ndio bana? Yeah, una historia na maana kubwa tangu enzi za uhuru, au vipi? Mwanangu unaitwa nani? Mimi naitwa Mohamed Singano. Mohamed. Bana, unajua kama tunaenda kuzindua, tuna uzinduzi wa Mwenge? Uzinduzi? Ndo unaniambia. Ndo nakwambia. Ndo unaniambia. Kwa hata hujui Mwenge mwaka huu unazinduliwa wapi? Yaani sijui kabisa, niko kupilika ni nyingi, yani kufuatilia mambo kama hayo Lakini si haki yetu kufuatilia. Ni kweli, lakini sasa unajua tena mazingira sasa hivi yani mambo yamekuwa yani ya utafutaji yamekuwa yanatubana sana. Yanatubana sana kweli. Kwa hata kufuatilia michongo mingine inakuwa au kamwe. Lakini hata Mwenge yenyewe uelewe maana yake. Mwenge naelewa maana yake. Ukiambiwa Mwenge maana Mwenge ni maana Mwenge ni kwamba na maazimisho ya uhuru. Si ndivyo? Miaka ya uhuru ile pale ile. Maana tulipopata uhuru ndo tulipakabidhiwa Mwenge. Mimi ndo naelewa kwa njia hiyo. Sawa. Wewe ndo unaelewa maana ya Mwenge kweli? Kwa njia hiyo. Je, Mwenge ulizinduliwa mwaka gani kwa mara ya kwanza hapa Tanganyika? Kwa mara ya kwanza hapa Tanganyika hapa ilikuwa mwaka 1964 Tunataka jibu lenyewe. 61 hiyo. Wewe mwanangu umetisha sana mwanangu, hizi hapa au vipi? Hiyo 61. Yeah bwana, tunaenda kuzindua Mwenge tarehe 2 mwezi wa 4 Gombani pale Chake Chake Pemba, au sio bwana? Hivi unafahamu faida za Mwenge? Faida za Mwenge mojawapo kwanza ni kuunganisha watu, kuweka pamoja. Yani hiyo mojawapo ya faida kwamba ule Mwenge unapokuja unakutanisha watu, jamii, kuzungumzia mambo yanayozunguka jamii, miundombinu ya pale. Maana ya Mwenge ni hiyo kiufupi hiyo. Ndio faida zake. Faida zake. Maana Mwenge Mwenge unapokuja eneo lolote, wakazi wa eneo lile hata kiuchumi inakuwa kidogo inasaidia. Kwa sababu yani unajua wanakuja watu mbalimbali, viongozi wakubwa wanakuwepo pale. Kama hata kama mna shida ndogo ndogo mbele mnaweza mkachopa pale bwana kwenye uongozi bwana, sisi tuna mambo mbili tatu. Alafu pia hiyo Mwenge faida nyingine kwamba inapopita maeneo baadhi ya maeneo inaenda kwenye uzinduzi wa miradi ambao serikali ishaitengeneza. Kwa hiyo Mwenge una faida nyingi. Yani Mwenge una faida nyingi. Sawa. Nani alileta idea ya Mwenge? Hii ni baba wa taifa hii. Baba wa taifa. Baba wa taifa hii. Mwanangu uko deep sana mwanangu. Uko deep. Uliwashwa kwa mara ya kwanza wapi? Kwa mara ya kwanza uliwashwa kama sikosei ulikuwa Kilimanjaro. Mwanangu uko deep sana. Uko deep, nipe sana mwanangu. Mwanangu umetisha. Mwanangu tunaenda Zanzibar kwenye uzinduzi wa Mwenge na kuja kuchukua. Huyu ni afisa usafirishaji. Unaona ni jinsi gani ambavyo anafuatilia mambo ya kitaifa, mambo ambayo yanamhusu yeye kama Mtanzania, au sio bana? Okay, uliwashwa mlima Kilimanjaro. Naam. Ambapo umesema mwaka gani? Mwaka 61. Mwaka 61. Yeah, bado tuko tunapiga story na washikaji. Mimi nimefurahi kupiga story na maafisa usafirishaji, au sio bana? Yeah, kuelekea uzinduzi wa Mwenge. Mwenge ni wa kwetu. Unajua maana halisi ya Mwenge unamaanisha nini, au vipi? Tuendelee kufuatilia vyombo vya habari, endelea kufuatilia TBC1. Tuna information nyingi sana kuhusiana na Mwenge, na wewe ndio kijana wa kisasa, au sio bana? Noma sana. Bana, haina noma wanangu, hizi hapa. Au vipi? Hiyo vitu itafute hiyo. Hiyo vitu mtafute. Wewe tazama TBC1. Au vipi? Tuna majibu. Au vipi? Tuna mratibu wa Mwenge Tanzania anaitwa Suleiman Mvunye, ana majibu. Au sio bana? Sawa kabisa. Basi haina noma bwana. Pamoja sana. One love. Afisa usafirishaji hapa. Kama kawa. Nisho vipi? Kama kawa, mimi naitwa Msiri, natokea TBC. Au sio bana? Tarehe 2 mwezi wa 4 tunaenda kuzindua Mwenge wa Uhuru Tanzania pale Chake Chake Pemba, au vipi? Mimi nataka uniambie kama kijana wa Kitanzania. Kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Richard Ezekiel Mcharo. Unaitwa Richard Ezekiel Mcharo. Na imani kabisa ni Mtanzania kabisa. Mimi ni Mtanzania. Na unaelewa tukizungumzia Mwenge tunazungumzia kitu gani? Naelewa. Mwenge kwanza, maana ya Mwenge, ukisikia Mwenge unaelewa nini kwanza Richard? Mwenge ni kwamba kuna miradi mbalimbali ambayo inatakiwa ifanyike na funguliwa na Mwenge, au sio? Kwa maana ya Mwenge, hiyo ni kazi ya Mwenge, maana ya Mwenge. Maana ya Mwenge hapo nahisi kwa ninavyoelewa mimi kwamba ni baada ya kupata uhuru ndo Mwenge ule pale nani
Okay, mwenge ulianzishwa mwaka gani? Ni kitambo kidogo, sinajua vitu vya kufuatilia hivyo, afu mimi mwenyewe kutokana na shughuli zangu nini sina muda. Basi na noma. Mpoki nakwaje? Poa. Kama kawa? Fresh. Au si bana? Hapa posta unapiga mitikasi gani Mpoki? Hii kama unavyoiona hii. Au vipi? Mambo ya ujasiriamali. Kama kawaida. Au vipi? Bwana, tarehe 2 mwezi wa 4 tunaenda kuzindua mwenge wa uhuru Chake Chake Zanzibar. Ukiambiwa neno mwenge wa uhuru, kitu gani kina sound kichwani kwako? Swali gumu aisee. Niambie nini unachoelewa maana ya mwenge. Labda niseme hivyo. Ukiambiwa mwenge wa uhuru, wewe nini, kitu gani ambacho unakielewa? Ni kama jambo la taifa. Umeelewa eh? Yeah. Ambayo inafanyika Tanzania nzima. Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, wapi kila sehemu anaenda. Kwa hiyo nazunguka Tanzania nzima. Tanzania nzima. Kwa nini ninazunguka Tanzania nzima? Kuna faida gani ya kuzunguka mwenge wa taifa wa Tanzania nzima? Sijui kuhusu faida, ila najua tu kwamba inazunguka Tanzania nzima. Kitu gani ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na mwenge? Ni kama tu sherehe. Kama sherehe. Kama sherehe. Mpoki anakuambia mwenge upo kama sherehe, au sio bana? Ulizinduliwa mwaka gani? Yaani mwenge wa taifa ulizinduliwa mwaka gani? Mwenge wa uhuru. Sijui. Sijui mzee. Haujui chochote kuhusu mwenge? Sijui. Mimi najua tu natembea Tanzania nzima. Ila kuhusu kuzunduliwa? Sijui. Sasa na mama anko vipi? Shwari. Kama kawa? Unaona anko umepoa. Unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Shabila. Shabila. Yeah. Bwana, juu mpaka chini hapo tumedondoka kama shingapi Shabila? Kawaida tu. Kawaida shingapi? Kawaida tu, kila kitu ni rahisi ukiona anafanya mwenzio. Au sio bana? Yeah. Lakini ni ngumu kama ukiingia. Ukiona unafanya wewe. Au vipi? Kwa hiyo unamaanisha kwamba hii dripping yako hapa ni ngumu sana? Mimi siwezi kuelezea kwamba ni ngumu au ni rahisi, ila tu jibu ni kwamba kila kitu ni rahisi ukiona anafanya mwenzio. Sawa. Tunaenda kwenye uzinduzi wa mwenge ambao unafanyika Zanzibar pale Chake Chake. Au vipi bana? Wewe unaelewa nini kama kijana wa Kitanzania ambao unategemea kwenye taifa hili kuhusiana na mwenge wa uhuru? Mimi nachoelewa kuhusiana na mwenge wa uhuru ni kwamba mwenge wa uhuru ni alama miongoni mwa alama zinazowakilisha taifa la Tanzania. Ndio. Yeah. Na ulizinduliwa mwaka gani? Kwenye swala la mwaka hapo ni kama unarudisha shule hivi, afu tushatoka shule muda mrefu sana. Lazima uelewe tu kwamba mimi nachoelewa ndo kama hicho ambacho ni kikubwa zaidi kuliko hata mwaka. Kuliko hata mwaka. Au vipi? Yeah. Na uliwashwa kwa mara ya kwanza wapi? Uliwashwa kwa mara ya kwanza kwenye mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro. Yeah. Sasa baba wa taifa kipindi anazindua mwenge, tuko sawa? Yeah. Kuna brigedia mmoja alimtuma kwenda na ule mwenge kule mlimani, kwenda kuwasha. Yule mwamba anaitwa nani? Hapo kidogo sio tu njia panda, umeniacha nyuma mbuyu kiasi kwamba siwezi kupepesa macho kuona kilichopo nyuma. Au sio bana? Yeah. Haina, hebu nitajie faida 2-3 za mwenge wa uhuru. Faida ya kwanza ni kwamba mwenge uliletwa kwa ajili ya kutuconnect. Safi. Kutunganisha ujamaa, unanielewa bwana? Faida ya pili, tumekuwa tukiona mwenge pindi unapozunguka mambo mbalimbali ya kijamii yanazinduliwa kama vile majengo ya shule, mahospitali, barabara na nini. Kwa hiyo mwenge kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema una faida nyingi sana kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mwanangu wewe. Umetisha mwanangu. Au vipi? IQ yako iko kubwa sana kuhusu taifa hili mwanangu. Salute babu. Hebu wape ushauri chochote wa Tanzania ambao wanakuangalia kupitia TBC1 kuhusiana na mwenge. Mimi nachopenda kuwashauri wa Tanzania kupitia mwenge wa uhuru ni kwamba hata shuleni pia bado tunausoma. Unanielewa? Wale ambao bado wako mashuleni waendelee kusoma kwa ufasaha ili waelewe nini maana ya faida zake. Na pili kabisa, sisi wenyewe kama sisi ambao ule mwenge ukiuona alama yake ni kama umeshikiliwa hivi. Ile maana yake ni umoja. Unanielewa bwana? Tushikamane una moja, tuipende nchi yetu. Yaani hivyo. Yeah, we are Tanzania. Sisi ni Tanzania. Yeah, bana, mguu kwa mguu na mwenge wa uhuru au vipi bana? Bana, bado niko nachukua maoni ya vijana wa Kitanzania wazalendo kuhusiana na mwenge wa uhuru. Na hii show inaitwa mguu kwa mguu na mwenge wa uhuru. Tutatembea na mwenge kila sehemu, kila nukta itapotoa ili kuonyesha fursa na faida mbalimbali za mwenge huu wa uhuru ambao unazinduliwa
Chake Chake Zanzibar pale katika uwanja wa Migombani, si ndio? Tuko tunachukua maoni ya vijana kabisa. Anko vipi? Kama kawa. Ishu vipi? Anko huko fasta anko. Ni hivyo simji yenyewe unavyoona ulipo. Kama kawaida mzee, mchaka unaendelea, haina kusimama, haina kushangaa, haina kuzubaa. Unaweza kukuta kila kitu kimepita. Na ndivyo vinavyotakiwa. Unaonyesha vijana namna gani ya kupambana. Exactly bro, haina kusimama. Mbona unakuta nani kwanza ndugu? Mimi naitwa Taifa Liwewa. Taifa, sasa tunaongea na taifa lenyewe. Taifa lenyewe bwana, mimi natokea TBC. Karibu sana. TBC 1. Karibu sana. Ukweli na uhakika. Na ukweli na uhakika. Mashup and vibe. Ewa, kali sana. Bwana, tarehe 2 mwezi wa 4 tunaenda kuzindua mwenge. Unao taarifa? Taarifa hiyo ninayo kwa sababu mimi kwanza kazini kwangu ni makumbusho ya taifa. Kwa hiyo mara zote huwa ninakwenda kwa Mwalimu Nyerere nyumbani kwake Butiama. Yale maswali na majibu yote haya hapa. Karibu sana. Kwanza, mwenge ulizinduliwa mwaka gani? Mwenge wa Uhuru? Napoteza kumbukumbu kidogo. Mwenge una maana gani? Ukisikia mwenge wa uhuru, kitu gani kina sound kwenye kichwa chako? Kitu kikubwa kinacho sound kichwani kwangu ni umoja, amani, upendo na mshikamano. Uliwashwa kwa maana kubwa ya kuangaza ndani na nje ya mipaka. Ukija 67 wakati inatangazwa Azimio la Arusha na mwenge ulikuwepo. Asante. Sawa. Kwa hiyo mwenge uliwashwa na Azimio la Arusha, vyote viliingia pamoja kwa maana kubwa moja, kuangaza ndani na nje, kuondoa rushwa, kudhibiti rushwa, kudhibiti amani, upendo, umoja na ushirikiano. Ndio maana tulikuwa tuna vijiji vya ujamaa. Naona vitu kama hivyo hapo bwana. Mtaani kuna madini. Kuna wana madini, na mimi nimechukua mic kutoka TBC 1, hii ni mguu kwa mguu. Hawa ndio wana wenyewe, au vipi bwana? Sahihi kabisa. Mwenge uliwashwa kwa mara ya kwanza wapi? Inaweza ikawa Kilimanjaro, lakini movement zake hazikuanzia Kilimanjaro. Mwenge kwa mara ya kwanza uliwashwa kwenye mlima wa Kilimanjaro. Ulipandishwa kwenye mlima Kilimanjaro na David Nyirenda. Sawa. Hilo swali bwana kashaniwahi tena. Mimi kwa nataka kuuliza aliyetumwa na Mwalimu Nyerere kwenda kuwasha ule mwenge na mwenge azachi haukuwashwa pale Kilimanjaro kama ambavyo inasemeka. Kwa sababu uwezi ukawasha mwenge unatembea nao kupandisha mlima Kilimanjaro, ni kitu ambacho hautaweza kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo ulikwenda kuwashiwa juu, lakini kabla ya kuwashwa hapo ulikuwa lazima uchukue baraka za Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo uliwashwa kabla, ndio kaenda. Ndio legend. Akamaliza akawaambia, sasa bwana na kutuma wewe, umesema ndo nani? Taifa. Taifa, nenda posta pale kawashe umwenge. Sasa yule aliyetumwa na Mwalimu Nyerere Brigadier anaitwa nani? Nyirenda. Baba leo yani wewe umenivua nguo mimi. Nilikuwa nataka nikubananishe sehemu. Kila ninapokubananisha unachomoa. Ziko sehemu ambazo unapata na ziko sehemu ambazo kidogo unapotea kwa sababu ya umri. Brigadier Nyirenda ndo aliyetumwa na baba wa taifa akapandisha mwenge juu kwenda kuwasha. Au sio bana? Hem, tupa ujumbe wote kuhusiana na mwenge. Wewe unaonekana una vitu vingi sana kwa ajili ya vijana wa kidijitali. Unawaambiaje faida gani zinazopatikana kwenye mwenge? Unawahamasishaje kuona kwamba hili jambo ni la sisi vijana? Kwanza niseme kwa nini nasema mwenge ni kwa sisi vijana. Unajua sisi tumezaliwa tumekuwa kwenye kizazi cha digitali. Kizazi cha digitali. Kizazi cha digitali mara nyingi tunapenda kuangalia kile tunachokiona, lakini hatuangalii tunachokiona kilitokana na nini. Kwa hiyo kwanza tutakuwa tuenzi kilichopo. Alafu ndio tutengeneze kingine. Kwa hiyo ujumbe mkubwa mimi nasema ona unachokipata na pata unachokiona. Kwa nini nasema ona unachokipata na pata unachokiona? Usiende kupata kitu ambacho wewe hujakitolea jasho. Na kitu ambacho umekitolea jasho ndicho wewe ufanyaje? Unatakiwa ukipate. Kwa hiyo sisi kama vijana kwanza tutakiwa tuwe na maadili. Sawa? Kitu cha pili tutakuwa tujitume. Kitu cha tatu lazima tufanye kazi. Sawa. Kitu cha nne tuepukane na kuiga. Mitandao ipo saizi inazungumza kila aina ya kitu. Je, katika kila kinachozungumzwa lazima sisi tuvifuate? Hapana, viko vya kufuata na viko ambavyo sio vya kuvifuata. Kwa hiyo mwenge wa uhuru unatukumbusha sisi vijana, sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge. Sasa kwa nini ilizungumza hivyo? Vijana ndio, kwa sababu Nyirenda kipindi anapanda kule alikuwa kijana kama sisi. Hakuwa mzee. Kwa nini alitumwa kijana? Kuna statement wanasema vijana ni taifa la
lakini si taifa la kesho. Vijana ni taifa la leo. Hawa wanaongoza saa hizi ndio walikuwa vijana. Kwa hiyo na sisi ndio taifa la leo. Kwa hiyo Mwenge unatukumbusha vijana ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Kwa hiyo tupambane ili ile kesho iwe ya watoto wetu, sio ya kwetu sisi, maana tutakuwa tulishakuwa wazee. Taifa. Bless up and please karibu sana. Asante sana bwana Taifa, kamaliza kila kitu mzee wangu. Mimi nani sasa niongee nini sasa? Hebu mimi niongee nini? Bwana, kupitia TBC1 mguu kwa mguu na Mwenge wa Uhuru makutana na Taifa. Tukutane Zanzibar wewe. Na kushtua tunaenda Zanzibar au sio bana? Asante sana. Baadhi ya watu wanafahamu ni kituo cha daladala na wengine pia wanafahamu ni eneo la soko. Je, kuna uhusiano gani kati ya eneo hili la Mwenge ambalo watu wanadhani kama watu wengi wanafahamu kama ni kituo cha daladala na wengine wanaojua kama ni sehemu ya soko? Kuna uwiano gani sasa kati ya Mwenge hapa ambapo unapofahamu na Mwenge wa Uhuru Tanzania? Subiri nikaulize watu. Namuona blaza huyo hapa, kaka mkubwa kutoka TBC1 mguu kwa mguu na Mwenge wa Uhuru, au vipi? Subiri nianze kwanza na ndugu yangu hapa. Nimemuona kabisa afisa amani na utulivu. Habari yako kaka? Salamu. Kama kawa. Salamu. Voko yako tunakuhitaji sana TBC wewe. Unajua hapa utakuwa voice over mkubwa sana. Unalijua hilo? Ndio. Sauti yako ya matangazo hayo. Mambo vipi? Fresh. Unaitwa nani ndugu yangu? Naitwa Kabagara. Kabagara. Mwenyekiti wa machinga wilaya Kinondoni. Mwenyekiti kabisa. Ndio. Taifa linakutegemea. Ndio. Vijana wanakutazama. Ndio. Sasa tarehe 2 mwezi wa 4 tunaenda kuzindua Mwenge wa Uhuru Zanzibar pale, au sio bana? Ndio. Hizo taarifa ndio kwangu nazisikia au ushazisikia? Yani kwamba hizi taarifa nadhani ifikapo Januari kila mtu taifa anakuwa anazijua kwamba mwezi wa 3 huu ni mwezi wa 4 kuna kuwepo na jambo la kitaifa kama hili kubwa. Sio kukumbushana. Nipo automatic, lazima ikae kichwani. Sawa. Nimeongea na vijana wengi jijini Dar es Salaam, nimewauliza wanafahamu nini juu ya Mwenge, wanaelewa nini, umezinduliwa wapi, muasisi wa Mwenge ni nani? Wengi wamenijibu the way ambavyo wanavyoweza. Kwa haraka wewe ukiambiwa Mwenge, kitu kama jina la Mwenge wa Uhuru, nini ambacho kinakujia kwenye kichwa chako? Naposikia Mwenge wa Uhuru na kwamba ni kwenda kukumbuka yale yote yaliyofanyika mema na watawala wetu waliotangulia na mpaka sasa ambayo yanaenziwa. Kama Mwenge wa Uhuru ni majumuisho ya yote ambayo yamefanyika kitaifa na nchi nzima. Sawa. Kwa faida ya mtazamaji wa TBC1, hapa tupo wapi? Tupo Mwenge. Tupo Mwenge. Kuna uhusiano gani kati ya Mwenge hapa tuliopo na Mwenge wa Uhuru wa Tanzania? Kwanza jina la Mwenge yenyewe hapa enzi Mwenge ndo naanzishwa kabisa hapa, ulilala miaka hiyo iliyopita. Mwenge ulilala hapa, mambo makubwa yakafanyika hapa, viongozi wakakaa hapa, wakalala hapa, kwa hiyo pakajulikana jina la Mwenge. Kwa hiyo Mwenge nao ni jina mojawapo inayowakilisha Mwenge wa Uhuru. Sio? Ndio. Kwa kituo hichi cha mabasi, sehemu hii ya wafanyabiashara ni sehemu ambayo inawakilisha Mwenge wenyewe wa Uhuru. Mwenge wenyewe wa Uhuru ambao ulala hapa. Ulilala hapa, ukapaki hapa, ukakesha hapa, viongozi wakalala hapa, ukakesha hapa. Kabla ya Mwenge kufika hapa palikuwa panaitwaje? Kwa kweli ni story ambayo ilikabidi kidogo maana wengine sio wazawa, ni mji tumeukuta na story tumezikuta, lakini nadhani hakuna jina lingine tofauti na Mwenge. Basi tu tunaenda, maana kusimamisha ulikuwa unaenda huko, au sio? Haina noma. Kwa hiyo uhusiano uliopo hapa ni kwa sababu Mwenge wa Uhuru ulikuja kupaki hapa. Mwenge ulikuja kupaki hapa miaka hiyo. Mwaka hiyo kabisa Mwenge ukaja kupaki hapa na hapa pakaitwa jina la Mwenge. Sawa. Kwa fasta mimi niende kupiga story na washikaji wengine. Ujumbe wako wote juu ya Mwenge wa Uhuru na vijana wa Gen Z, vijana wa sasa hivi? Ujumbe wangu, amani ndio nguzo pekee katika taifa letu, au sio? Kwa hiyo nasisitiza vijana tuwe na amani, tusitize amani, wote tutekeleze amani. Basi haina noma mwanangu. Basi asante. Poa. Historia hapa japo sio kwa ndani zaidi. Ndio. Kwamba Mwenge kipindi cha nyuma hapa mjini Dar es Salaam ulikuwa unawashiwa maeneo haya. Na maeneo ndo yakaanza kuitwa Mwenge. Ila kipindi cha nyuma kabisa Mwenge ulikuwa unawashiwa hapa. Kwenda mikoa yote unapokwenda lazima uwashwe hapa afu ndo
uondoke. Kwa sababu haipo kuitwa mwenge unatokana na huo mwenge wa uhuru. Hapa ndio ilikuwa nyumbani kwake. Ndio nyumbani kwake hapa. Lakini sasa hivi bado mwenge tunaishi nao kwenye mambo ya biashara sasa hivi. Muhimu. Au vipi? Unatuwakia kwenye biashara zetu, imekuwa ni sehemu ambayo kituo kikubwa cha mabasi iko hapa na ni kitovu cha biashara au vipi? Ndio. Kwa tunamulika kwenye fursa. Upo sahihi kabisa. Au sio bana? Mimi nataka kusikia ujumbe wako wote kuelekea kwenye uzinduzi wa mwenge, especially kwa vijana. Mimi niwahamasishe vijana wenzangu kwenye swala la mwenge, kama hivi linavyokuwa linatokea sehemu, tujitokeze, maana sisi ndo taifa la kesho. Kwa hiyo tusipojitokeze na kuwa hatutendei haki mwenge wetu wa uhuru. Lazima tujitokeze sisi kama vijana. Bana, mimi nikutakie mapambano mema. Nashukuru sana. Afisa usafirishaji. Bwana, niko hapa Mwenge stand hapa. Unapofika sehemu lazima ujue na historia yake kidogo. Muhimu kaka. Na hizi historia zipo. Muhimu, mimi nimetoka Mbwinde huko, nilikuwa sielewi, kwa hiyo nijaribu kuuliza kidogo, akanidodosa kidogo wahenga, japo hawajaniingiza ndani. Wale watazidi. Kaka. Basi haina noma mwanangu. Haina noma. Poa, mimi nikutakie kila la heri. Sasa Mainda, tarehe 2 mwezi wa 4 mwenge wa uhuru unaenda kuzinduliwa Zanzibar, si ndio? Sasa mimi najotaka kukuuliza kitu hicho kimoja. Kwanza, ukisikia neno mwenge wa uhuru ni kitu gani ambacho wewe unakifeel kwenye kichwa chako? Yaani unaelewa maana yake ni nini ukisikia mwenge wa uhuru? Yaani uhuru ni upendo. Yaani sisi ni Watanzania. Ndio. Nchi yetu ni ya uhuru sana. Kwa hiyo unapotokea labda kwa mfano mnakuja yani kwa mfano labda mwenge unapita, yani katika moyo wangu na feel kitu cha uhuru, yani upendo, mshikamano, uzalendo, yani kupendana, amani, hivyo yani. Huo ni mwenge wa uhuru. Yes. Sasa kuna uwiano gani kati ya mwenge wa uhuru na mwenge eneo ambao tuliopo hapa? Yani ile eneo la mwenge litokanaje mpaka ikawa mwenge? Umeona hapa mwenge? Kwa sababu kuna njia panda kutoka Ubungo kuja Mwenge, kutoka Tegeta kuja Mwenge, kutoka Mwenge kwenda Mikocheni, kutoka Mwenge kwenda Kariakoo, Posta, wapi. Kwa hiyo bado tunachukulia lile neno la mwenge kwamba ni mshikamano. Kwa ile kitu kilichowekwa pale roundabout zile ndio mshikamano wenyewe, ndio maana likatokea neno mwenge. Kumbe ndio hivyo. Mimi nilikuwa sijui. Sasa tunaenda kwenye uzinduzi wa mwenge. Sasa nikajiuliza, mbona kuna mwenge wa uhuru afu kuna eneo la mwenge? Kuna uhusiano gani? Na ndio maana hata sisi wenyewe wafanya biashara wa mwenge tuna kikundi chetu kinaitwa Mwenge Family. Kwa sababu ukitukuta sehemu yote misiba, kwenye sherehe ya mwenzetu, tukivaa t-shirt zetu au tumevaa mambo yetu, tunaonekana tuna umoja, kwa sababu sehemu yetu tunafanya biashara ni ya umoja. Na leo tukutanisha ni ile roundabout. Yes. Ambao ndio mwenge wenyewe. Ndio mwenge wenyewe ule. Bana, ni noma sana. Mwanambe ndo dada nani? Naitwa Mainda Semdoe. Mainda Semdoe. Una ujumbe gani kuhusiana na mwenge wa uhuru kwa vijana na wakina dada wenzako, wakina mama wenzako? Kwanza vijana, yani ujumbe unaenda kwa vijana. Ndio. Vijana wazingatie itikadi ya Kitanzania. Kwa sababu kuna kijana mwingine ukimuuliza maswali kama ulioniuliza mimi, hawezi kujua huu mwenge una maana gani. Kwa hiyo vijana wazingatie itikadi zetu za Kitanzania kwanza. Basi uzalendo, basi vijana wetu watakuwa ni vijana wazuri sana. Sawa. Namaliza show yangu ya mguu kwa mguu na mwenge wa uhuru wa Tanzania. Na tumepata maoni ya wadau mbalimbali, ya wakazi, ya wafanyabiashara, au sio bana, kuhusiana na mwenge wa uhuru. Bana, wengi wametafasiri tofauti ya mwenge eneo na mwenge wa uhuru, tofauti yake nini, uwiano wake umesababishwa na kitu gani. Lakini tumepata kuona maoni ya watu wakitambua nini maana halisi ya neno mwenge, na wengine wamezungumza mambo mengi mbalimbali. Hii yote inaashiria kwamba vijana tunaelewa nini ambacho kinachoendelea. Tarehe 2 mwezi wa 4 pale Zanzibar au vipi Pemba, tunaenda kwenye uzinduzi wa mwenge wa uhuru, na hapa nilipo
hapa unapopaona ni sehemu ambayo mnara wa Mwenge ulijengwa hapa, au sio bana, na ndio likazaliwa neno Mwenge. Sasa hivi mnara ule haupo kwa sababu ya biashara na utanuzi wa mji umeshakuwa mkubwa, so mnara haupo, lakini jina bado lipo. Tunawashukuru sana kwa kutazama TBC1, nashukuru sana kwa kutazama Mguu kwa Mguu. Bana, tukutane katika uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru hapa Tanganyika, Tanzania, au vipi? Na kitaifa unafanyika Zanzibar, na mimi nitakuwepo Zanzibar Mguu kwa Mguu kuangalia faida na kukuletea fursa mbalimbali zinazotokanazo na Mwenge wa Uhuru. Langu jina naitwa Msiri Brain au Msiri na wana kutoka TBC1, na hii hapa ni Mguu kwa Mguu na Mwenge wa Uhuru. Bana, usiache kutazama ukweli na uhakika TBC1.